Assalamu alaikum, karibuni mapishi rahisi. Leo nawaletea jinsi ya kutengeneza pudding ya mayai nyumbani. I hope mtapenda recipe yangu. Kama wewe ni mpya kwa channel yangu, usisahau kusubscribe na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usikose kila recipe mpya nitakayopost kwa channel yangu. Pia like hii video na share na wenzako ili wao pia waweze kufaidika. Mwanzo nitaanza kutengeneza caramel. Kwenye saucepan weka robo kikombe sukari na vijiko vitatu vikubwa maji. Iwache kwenye moto bila kukoroga mpaka kala ibadilike iwe golden brown. Na moto usiwe mkubwa, uwe wa katikati au mdogo. Ikishabadilika golden brown, toa kwenye moto ili isichomeke. Weka kwenye bakuli tatu ama waweza pia kutumia bakuli moja kubwa. Na bakuli zako ziwe ambazo zinaweza kustahimili moto. Kwenye bakuli nyingine weka mayai mawili. Sukari robo kikombe. Iliki kiasi na vanila kiasi. Changanya vizuri mpaka sukari yeyuke. Ongeza kikombe kimoja maziwa na uchanganye tena vizuri. Ukishamaliza kuchanganya, weka mchanganyiko wako kwenye bakuli ulizotayarisha mwanzoni. Alafu weka maji ya moto kwenye tray yako mpaka iwe nusu ya tray. Weka kwenye oven 150 degrees dakika 35 hadi 45. Pudding zetu ziko tayari kama mnavyoona. Nitaziwacha ziwe baridi, alafu niziweke kwenye fridge usiku mzima ama masaa mawili. So baada ya kutoa kwenye fridge, ninapitisha kisu kwenye sides kama mnavyoona ili iweze kutoka kirahisi. Nishageuza pudding yangu kwenye sahani kama mnavyoona. Iko soft sana na pia tamu sana. Na I hope mtajaribu na mtaipenda. Asante kwa kuangalia video yangu. Kama umependa, usisahau kusubscribe channel yangu na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe. Pia like hii video na share na wenzako ili wao pia waweze kufaidika. Bye.